needed most. You're gone now, gone but not forgotten. I can't say this to your face, but I know you hear. I'll see you.
Kristo apendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Naomba tuchangamke, ndugu yetu alikuwa mchangamfu. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kwanza mbele yetu na wasikizaji, ningependa wanakwaya wakukaribishe na wimbo mmoja ambaye ndugu yetu alikuwa anapenda sana. Alikuwa mwanakwaya na mwimbaji hodari. Sasa wanakwaya, kwa heshima na taadhima.
what needs to be done. Alikuwa pia member, very active member wa CMA, CMA kwa wageni ambao sio wa Katoliki, ni Catholic Men, Catholic Men Association. Ambaye nimevaa, najua wataongea, watakuja, watajisema, na waseme tulishirikiana kwa njia gani, tulishirikiana kwa njia nyingi tu. He was an active member of CMA. Najua tulipokuwa tunajiandaa kumkaribisha Bishop wetu, around that time akaunda pia kikundi ingine aliita Fatima Melodies, just prepare and sing. Na akasema pia hiyo, apart from kuimba kanisani, they will also be able to sing out there. That was Patrick for you. No, just doing things spontaneous. He was a spontaneous guy. Just looks at an issue na anatafuta solution. That was him. He was also a member of the project committee. Mlipokuwa mnaingia upande wa kushoto, as you drove in, there is this big building which is coming up there. Yeah, Patrick was actively involved in mobilizing, because one unique feature about Patrick was that he was a significant mobilizer. Yeah, and mobilizing for many activities. You know, we had a cathedral we were constructing, we were selling t-shirts. Patrick was there at the forefront, yeah, really participating in there. And as a member of the project committee, he was very observant. I remember one time, just before Mass, he sent me a photo. He attended the third Mass. Alinitumia picha. Amepiga watoto wadogo wakinywa maji. They were drinking water from the same cup. So he was very observant. He took a photo of them, actually a video of them taking water. And he observed that is not hygienic. And he wrote to me and told me, "Chair, I have observed these young children. They're drinking from the same cup. Some of them are picking it and not cleaning it. And they're drinking the water." Immediately he sent me a tap ambayo you just need to press na maji inatoka kama like a spring, you know, the taps that we are mostly in schools. That was Patrick for you. You know, spontaneous, looks at a challenge and gives you a solution. Hakuambi sasa tufanye nini. Ati anakuuliza ati sasa hapa tutafanya nini, hiyo challenge nimeona. No, he will send you the challenge and he will send you a solution. That was Patrick for you. And we can be able to speak about him many, many times. So we believe that Patrick is where he should be, that needs a lot of organization also and mobilization during our parish dinners, because as a parish we were organizing quite a number of activities, dinners, and he was actively involved in terms of entertainment. That is one thing that he will take. And when we have a big celebration here, he'll also ensure that the sound system is working. And he will be very frustrated if it doesn't work. I remember one time we had the bishop and the sound system actually failed. I wish I can read for you what he wrote to me thereafter. And you could feel the pain of that man. How can a sound system fail when we have the bishop here? And that was Patrick, and we actually celebrate him. Patrick was also a member of our local jumuiya. We have a jumuiya that attends a jumuiya here. Jumuiya is the small Christian community for those who are not Catholics, and about 10 homesteads will usually have a communal engagement, just be able to strengthen our Christian faith. So Patrick and family were attending the community here. He was very active around it, and I know the chair will miss him immensely. This is the person who, when you also,
every time I saw Patrick, I used to see the sun. You know, this a man who walks around with his son. And it's called mentorship. So we know the son has seen what the father has done. Was in many places than the father went, and he's thoroughly inducted. I can ascertain that because you'll see Patrick with the father most of the times. He loved singing. As he was working, he was singing. Yeah, St. Monica, the last video he sent me was when he was delivering the hand wash to St. Monica, just before he posted it in his Facebook. So he sent it and said, "Father, Chairman, today I'm delivering this." And so I thought it's just the picture of that hand wash. But he had a whole process, you know. He celebrated everything. And as the vehicle is coming into St. Monica, there is music playing. And it's a song which is playing. That was Patrick for you. So today we are here to celebrate this great man. He really inspired many people. He did what he could. And he kept on saying, "Please balance." You know, sometimes we used to ask him, "Where do you get all this time to do all these things?" You know, one time he's climbing the mountains, the hills and everything else with the family. Then the next day you hear he's running somewhere. Then the next day he's in a Rotary club donating this and that. The next day he's telling you he's walking. The next day he was all over. And these are people you meet probably once in your lifetime, because many people give excuses for not doing so much of what is expected for them. Lakini Patrick alichagua kufanya kila kitu. Sababu binadamu amezaliwa afanye kila kitu. Lakini alikuwa anasema kila kitu kina muda wake. And I think for us as CMA, for us as Our Lady of Fatima, no matter what we are doing out there, we must be able to balance and ensure that everything we are supposed to do. So we will miss him immensely. We pray that what is started in all these communities that he celebrated with, including ourselves, that we will have somebody with that kind of energy to be able to take us forth as we continue serving mankind. So I want to say on behalf of this church, kumpatia pole mama yake Teresia. The mother is Rebecca. Yeah, I saw her and I know mama jipe nguvu, mama Rebecca jipe nguvu. Najua mwaka uliopita pia tulikuwa kwako na tulijaribu kufariji, but jipatie nguvu. Mungu yuko nawe na tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. The family who are seated here, we also condole with you. We are with you. We will always be with you. And we pray that all what was started by Patrick will continue very well. So Dorothy and your children, Marcy, Sheila, and Chris, take heart. God is with you. There is always a purpose for why something has happened. And we only live once. You also have your life. The children have their lives. Be strong. Whatever was started, don't see it die. The son and the son-in-law and the grandchild,
I'm very sure they'll take example of what Patrick went through. So again, on behalf of the church, ninatoa rambirambi zangu na rambirambi za kanisa na kuwapatia pole. Mungu amweke Patrick Gituku mahali pema peponi. Asante sana. Sasa mwenyekiti wa kikundi cha kwaya Bi Jane Lagat. Fatima Melodies wajiandae. Kisha kiongozi wa jumuiya ya Our Lady of Fatima Bwana Donald Omariba. On behalf of Our Lady of Fatima Choir, a tribute from the choir. Today the curtain falls for Sir Patrick Gituku, whom death has plainly robbed from us. When will there be no more death, or mourning, or crying, or pain? Though Jesus will wipe away the tears from our eyes, Our Lady of Fatima Choir members will never forget the profound gift of humility that Gituku portrayed to us. What is it, I often ask, that united Sir Patrick and the choir? Well, it must be the agony, the thirst for God, and thanksgiving in a journey of faith. You constantly encourage us that the Lord is close to the brokenhearted, saves those who are crushed in spirit. We owe you the skills you taught us of stepping out of the crowd or being irrelevant in future. Silence would be treason if I fail to recount on the unique characters of this African son, our patron Patrick. Your memories are a beautiful song. You fully succeeded to impress all friends and foes. Sir Patrick captured the hearts of many Catholic faithfuls and portrayed required fundamental reorientations to ensure that Our Lady of Fatima Choir worked for the good of the collective rather than self-glorification. And I remember his statement of having hope against the hope in all circumstances of the life. Because our struggles may be in different locations, but they are one and the same. All the choir members will always remember the dictum of a humble patron who exclaimed that one day the story of our faith will be told far and wide through the songs and apostolates in the society. We have faith that God has prepared a place for Sir Patrick, our patron, because we are told not to fear, nor be dismayed, for the Lord our God is with us wherever we go. We therefore consider the prayer Sir Patrick, our patron, who endured suffering to the abundance of glory which awaits him. Jesus Christ took the crown after conquering death. Similarly, on Resurrection Day, we shall meet again. Death is swallowed up in victory. O death, where is thy victory? O dead, where is thy sting? You have taken for us a living saint, our patron. Believing on the cross, which is the Father's will, the glory of the only begotten, the spirit exaltation, the beauty of the angels, the guardian of the church. As St. Paul says, the rampant of the saints and the light of the whole world, we shall forever miss your kindness and generosity. The charitable initiatives of saving the plights of Our Lady of Fatima Choir members, whom you truly loved, not by word or tongue, rather by deed and truth. To save the poor, you did not reprimand or rebuke financially, but help. Having a hospitable family,
inviting us to your home for a whole day only to sing, and your lovely wife, Dorothy, spending the whole day in the kitchen cooking for us. We really appreciate and we say thank you. You have taught us the value of singing, which according to St. Augustine is praying twice. Singing was a truly highest form of prayer for you. Singing was a thing of joy and love. Singing to the Lord a new song in the assembly of the saints. We therefore succeeded in bringing out the desire of Our Lady of Fatima choir members to praise the Lord and to live what they expressed in songs. We shall not forget your deep faith in God, always insisting on the dictum of our ora et labora, prayer and work. Let the wind blow west or east, north or south, but the values learned from our patron Patrick shall help us to rise up as black men and women on the stand towards the Catholic Church doctrines and brave spiritual warriors in times of difficulties. It is in all a Luther continua, knowing quite well that our patron Patrick, devotion towards Mother Mary, was a sign of deep reverence, just as the rising of Son of Justice in the history of the human race. Our patron, Patrick Kituku, achieved the crown of victory, similar to Lucia, Francisco, and Jacinta, who never doubted till death on the apparition at Fatima. The choir of Our Lady of Fatima are still shocked after losing their patron. There is a time we are preparing to go for the national festivals in Normandy. A humble patron he was. He chose to travel with us in the same bus. He had all the options. He would have decided to drive himself to Homa Bay or even flew by air, but he chose to travel with us in the same bus. What a humble patron he was, for sure. Our Lady of Fatima, we really miss the kind of a patron we had. Every time we needed him, it was only a one phone call and everything was done. Eternal rest be granted to him, O Lord. May he rest in peace. Shukran. Fatima Melodies. Hiki ni kikundi, ndugu yetu Patrick alikuwa moja wao. Sasa ni wakati wao kuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo. Vile umesikia tribute kutoka kwa kwaya, Patrick alikuwa anapenda kuimba sana na alikuwa mwimbaji. Ndio maana aliunganisha wanaume wa kwaya akawa founder member wa kikundi ambayo tunaita Fatima Melodies. Ambayo iko hapa, hata kama si wote wako hapa. Ni wale wako hapa ni niaba wao. Tungetaka kama tungeulizwa tungemwibia the whole day, lakini kwa leo tuko na a short tribute ambayo tutaipeana. Dugu yetu kwa heri, dugu yetu kwa heri, dugu yetu kwa heri, tutaonana siku ya mwisho. Dugu yetu kwa heri, dugu yetu kwa heri, dugu yetu kwa heri, tutaonana siku ya mwisho. Dugu yetu.
tulishirikiana pamoja, sasa ndugu umeondoka. Tunakuombea Mola, akulaze pema peponi. Tulishirikiana pamoja, ndugu sasa umeondoka. Tunakuombea Mola, akulaze pema peponi. Ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, tutaonana siku ya mwisho. Ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, tutaonana siku ya mwisho. Umemfanyia Mungu kazi, umefanyia familia, umefanyia jamii, pumzika pema peponi. Umemfanyia Mungu kazi, umefanyia familia, umefanyia jamii, pumzika pema peponi. Ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, tutaonana siku ya mwisho. Ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, ndugu yetu kwa heri, tutaonana siku ya mwisho. Santeni sana wana Fatima Melodies. Kiongozi wa jumuiya ya Our Lady of Fatima, Bwana Donald Omariba. Kwa usuni kabisa, mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya Mama Maria wa Fatima, ningependa kusema machache. Jumuiya yetu ilianza kama miaka 7 iliyopita na Patrick and Dorothy were the founder members. For those who don't know, Our Lady of Fatima small Christian community is the largest in terms of numbers in the parish and probably the biggest in the diocese by virtue of our numbers. I remember tukianza jumuiya, Patrick aliofa kututengenezea kitamba kile tunafunika meza, and also made a banner having the words Our Lady of Fatima for Christian community. I do also remember very well that whenever, as a chair of any group in the church, the buck stops with you. Sometimes I could be frustrated. I could be depressed because of not meeting obligations. But Patrick would send a message and say, "Chairman, we will support you." Five, we have lost a committed member of the jumuiya, Apila, a brother and a friend. I also remember when he lost the father some few months ago, I took Karo Saruni and Joseph Kimani to go and pass our jumuiya condolences. We were welcomed so well, we ate well, and in the course of our discussion, nikamwambia, family is everything. I don't know what made me say family is everything, because indefinitely he had a banner in the house that was written, family is everything. Patrick was a family man. For those who saw on the social media like Facebook, we could see the love between Dorothy and Patrick. He's enviable. He's a man who valued family by all means. Family was everything. So,
we have lost a mentor, somebody who was there for us. So, katika maisha, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atulinde. Na kitu kingine maybe wengine wachasema, katika saburi ya kuitikizana, Patrick had a sweet voice when he was reading the sponsorial psalm. Anybody can attest. He had a voice, he could sing well during saburi ya kuitikizana. He was talented in many ways. He was self-sacrificing. You have seen how deeply is missed by the choir. You have seen Jane Lagat giving the testimony that he was a man of the people, a man who made impact in this church. And as you have been told, I can testify, he was a good mentor to the son Chris here. You could find them together. It touched me. He's a great man. Not only in the same way, but in other areas. So, we shall miss this great Kenyan, Patrick. So, let us also make our ways so that when we in the interest of time, I could say more, but let me summarize by saying we are all living the world stage. We are exiting the world stage. Let us leave a legacy so that when we are in this state, people say, so and so touched our lives. Let us cry. Let me confess, when Jane was talking, I was also shedding some tears there, because I felt deeply touched in the heart. It's not easy to lose a friend, a brother, and a committed family man. So, Dorothy, Mercy, Sheila, Chris, the good Lord loves you. Depend on him, and he will give you all the comfort. May his soul rest in eternal peace. Asanti sana. Msishangae kwa nini wazee hawajaitwa hapa, wakati wao utafika. CMA, kuna tangazo moja tu, yule ambaye ana program, kuna wenzetu wengine ambao hawana. Mwili mtu uchoka, sasa na waomba daka moja, tusimame. Angalia jirani, mwambie lile neno ambalo liko moyoni mwako. Kama hilo neno limekufurahisha uketi. Kama hujafurahishwa utaketi baadaye. Asante. Sasa tunatoka kanisani. Mtu huwa na maisha matatu. Three kinds of life. Family, work, and the environment. Sasa Patrick hakuzaliwa Rongai, lakini alijikuta Rongai. Sasa ninaita our good neighbor, the one who will represent the neighbors, Hillary Lesea. Tumsifu Yesu Kristo kanisa. Tumsifu Yesu Kristo kanisa. Milele na milele. Tuseme kanisa, mseme baada yangu. Kujitolea. Kujitolea. My friends, tuongee. Leo we are celebrating the life of Pato. Mimi tulikuwa tunazoea kumuita kwa ule kijiji Pato.
We are celebrating his life. Na vile mwanamzee amesema kujitolea, kujitolea ni yeye. Mimi nitaongea maisha ya kutoka pale tukua vijana. Mimi nijua getuko, pato, tukua vijana wadogo. Yani malayoni. Malayoni ni jina ya Kimasai ya kusema vijana ambao wajafika nini? Wajaenda kwa tohara. Alikuwa akifunga shule, akitoka Nakuru, anakuja nyumbani kwao, pale, kwa shosho yake, alikuwa anaishi kwa shosho Kameri. Nafikiri watu wa kutoka pande ya Nakuru, you agree with me, kuna shosho, she's late, anaitwa tukua na mwita shosho wa Kameri. Alikuwa anakuja kutembea pale, akiwa kijana mdogo, na mimi hatujaachana mbali sana, meneja na miaka kidogo. Sasa pato, alikuwa anakuja kwetu sisi wa Masai, wajua kuna hizi ng'ombe za kienyeji. Alikuwa sasa anatumwa na shosho pale, anakuja pale kwa boma, anakuja kuchukua maziwa. Kuna hii chupa, tulikuwa naita chupa ya tree top. Najua watu wa rika yangu, wanajua namaanisha nini, hii chupa ya tree top. Na hii tree top ikuwa kwa boma, ulikuwa unaionja ukuwa mgonjwa. Ukuwa mgonjwa ndio ulikuwa unaekewa kidogo. Si ati yakunywa hivi hivi. Si mnapata huko kama siku hizo mataya parakatazi ndogo ndogo. You can take it everywhere. We didn't have that privilege ourselves. Sasa kija pale kuna ile chupa hiyo at top. Alikuwa anakuja anapewa maziwa nayo. Alafu interestingly parents of that time, I know even my mother is here. Atasikia anasema ni kweli sidanganyi. Walikuwa wanatununulia suruali zingine. Kinyasa unavaa kinyasa ambaye inafika wapi? Kwa magod, nawezi uliza, unakuja tu natembea nayo, nakuja, nachukua maziwa, namsindikisha, ya naenda. Why am I saying this? Kituko kwanzia pale, pati kwanzia pale, utotoni wake, alikuwa mtu anapenda kusaidia. Sasa, tukifunga shule, our parents were so interesting. Mfanya kazi wa kuchunga ng'ombe, alikuwa naampatio nini? Likizo waende ndio uchunge. Alafu ndio hiyo pesa, wazazi wanaweka kwa mfuko. Ni kweli, sionge uongo. Those days. Sasa mimi kwa nachukua hizo ng'ombe, naenda kuchunga, pato, kuanzia kuwa mtoto. Nikuwa napenda, alikuwa napenda kusaidia hata wa kijiji. Ananiambia, kwa sababu unaona chunga, lete ng'ombe pale kwetu, hapo ili yetu tuchunge huko. Sasa, mimi nikuwa napeleka ng'ombe. Naenda, nikifika hapo karibu, napiga binja ili ya vijana, anatokea, tunachunga, tunacheza juara. Watu walikangu wajua na manisa juara ni nini. Ni mpia tukua natengeneza na makaratasi, diyo tuikuwa tunaichezea. Sasa yetu wacheza pale, shosho yake, shosho Kameri, alikuwa namuita, Gituko, oka, wajua napatiwa nini? Mandizi. Na wakati, siku hizo akina shosho, kuna vile walikuwa naeka mandizi kwa friji yao, sijui friji yao ilikuwa naeka na mnagani. Hiyo mandizi nakuja ikuwa baridi. So not like today's shoshos, hata ukienda kuchunga karibu hapo, hata hizi uangalia kama kuna mtoto wako pale inje. These are the people pale, watu wa zamani. Inaletwa pale, tunakula. Baada hiyo, mimi napeleka ng'ombe zangu. Na yeye anarudi wapi? So unaona hiyo upendo. Ni kitu alianza akiwa pale mtoto. Mimi naongea ng'ombe house. Wengi wamemjua akiwa mtu mzima. So, nikirudi pande ya neighbors. Sasa, tulikuwa watu wazima. Yeye yeah, akasoma, mimi nikasoma. Kafika pahali, akakuja, akaanza ukaa kule. Pale kuna barabara hii mnaona inaitwa Rimpa or Kasasi Road. He is one of the pioneers. Hiyo barabara kukinyesha haikuwa inapitika kwa sababu ya matope. Wazee walikuwa wanachukua gari, kuna mzee opposite anaitwa mzee Geshanga. Watu walikuwa wanakuja na gari yako, unaiacha pale, unavaa gumput, ndio watembea kwa hiyo barabara kwa sababu the road was unpassable. Haungepita wakati wa matope. Sasa, my friend riding here, pato, akashikana na wazee wa area. Nili wasemekanaga, kwa kimasaidu wasemaga, kijana. Kwa sababu alikuwa tu mdogo, miaka yake, ni hapa wakua mefika kwa hiyo rika kina baba yangu. Alishikana na hawa wazee. Wakaanza kumwaga mawe kwa hiyo barabara. Wakashikana na mzee, kuna rating issue. Kuna lete kashie, kuna lete ndungu, anaitwa trust in God, kuna baba yangu ambaye yuko, benda lesea, babangu mkubwa, na wazee wengine, wakashikana. Wakaanza kununua mawe, wakaanza kumwaga kwa ile barabara kidogo kidogo, barabara ikaanza kuwa passable.
Here kuna hawa wazee. Ana wazee. Kama nimesikia hapa akiambiwa he's a mobilizer. That's true. It's not a lie. Wakaanza kumwaga kwa ile barabara ndio iwe motabo. Wakamwaga. Baba ikaanza kuwa sawa sawa. Watu wakaacha. Unajua sasa mtu alikuwa anaacha gari huko unatembea mguu. Alafu yule mzee yeye ndiye alikuwa nini? Gari zinaachwa kwake huko kishanga. Sasa hiyo kitu ikaanza, barabara ikaanza kuwa motabo. Na kuanzia hapo baba ikaenda ikawa sawa sawa ndio sasa Kora akaingia nimesikia tu alikuwa mwachama yao Kora. Barabara ikafanya nini? Ikatengenezwa. So, whoever is lying is an icon. Yeye ndio one of the pioneers wa kuanzia nini ile barabara. Tukija nikiongea mambo ya security tena. We have really lost an icon. Mambo ya security. Pale kwetu Lemelepo, hiyo kijiji ya Lemelepo, kulikuwa na shida. Watu haungelala. Kutembelewa na hawa watu wanapenda kutembea usiku. So here's what happened. In fact, even Doti, and this is a witness to this, walipohamia. Hawa watu walikuwa wanakuja usiku hawa wezi. Wakisha ingia kwa boma yako, wajua watu kuna hizi simu ya zarununu. There was no mobile phones. Hawa watu wakiingia kwako, wanakuja, wanaangalia kwa jiko iko nini, wanapika, wanakula, wanamaliza kukula. Sasa mnaanza kuambiwa, sasa tunataka kuona mko na nini. Because haungechukua simu upige, upigie nani? Ile simu tulikuwa naye siku hiyo ni bibi yako, kama anajua kupiga nduru sawa sawa kabla hawajaingia, yeye ndio angekusaidia. Lakini kama hangeweza, hata kama angepiga hiyo nduru akiingia, utaelezea kwa nini ulikuwa unapiga hiyo nduru, ulikuwa unapigia nani? So Getuko Pato pamoja kina baba zangu hawa wazee nimetaja, wengine ni late pia, wakashikana tena. Unajua wazee walikuwa wanafanya patrol usiku, wanakuwa na kila mtu ana nafasi yake. Kama unachukua kama wazee watano 10 wanagawana, leo ni zamu yenu kufanya patrol, mwingine anafanya patrol. Na unajua unafanya patrol na kesho yako utaenda kazini. Can you imagine? He was a pioneer of that. Wanafanya patrol usiku ndio watu waweze kulala, wanasunguka, alafu asubuhi yake kama ilikuwa jute yako unaenda kazi. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ndio sasa hii Lemelepo unasikia Lemelepo policy ndio ikazaliwa. Hawa watu wamekuja juzi kutujoin, kwa wakati hiyo tulikuwa tunajuana hapa kwa sababu baboma haikuwa mingi vile tu tuko saizi. Watu walipoingia sasa ndio tumekuwa na nini? Evolution ya Lemelepo policing. Sasa waliposhikana na hawa wazee, hata mimi naongea hapa before hiyo patrol ianze ya hawa wazee na yeye akiwa ndani yao, ameshaingiliwa na hao watu na wakifanya walikuwa wanaingia, haikuwa kazi ya mzaa. Hawa watu hawakuwa na mchezo. Unaona mtu mrefu kama mimi unatoshia chini ya kitanda, na unajua kama sasa hivi nikiambiwa ingie chini ya kitanda hawezi ingia. Lakini wakiingia tu kwa hiyo bomba unatoshia. Sasa hii maneno yote yeye akiwa na wazee, nilikuwa hapo hata mimi kwa na wazee, ndio tukaanza hiyo mambo ya patrol. Hawa hawezi, wakaanza kuna watu wanafanya patrol, mambo ikaanza kutulia, na ndio as I said Lemelepo policing ikazaliwa. At size you can dial 0722-123-321 na unasaidika. He is one of the pioneers. Sasa, wenzangu, mtu kama huyu, jamii tulianza kukaa vizuri, ukawa unaweza kulala. Because before then, mtu haungelala. Unalala ungelala, unalala sikio ikiwa na makaa na ina. Unaambia mama, before alale, anakunywa maji sawa sawa, ndio ni inakuwa nini? Spika inakuwa sawa sawa, ndio akipiga nduru, atisi brother yako wakua pada atasikia. Before uingiliwe, alafu watu wakushambulie, at least ure kama utapasa usaidizi. But when walianzisha hiyo maneno ya patrol, ikaenda hivyo, ikaingia sasa Lemelepo policing, the praise is a heaven. The praise is very good. And what do I say? He is one of the pioneers, the brainchild ya hii maneno. So, mimi yangu sina mingi. Pato, hata kwa village yetu Lemelepo, kama haujui Pato, kama ujui Patrick Tuko kwa hiyo area yetu ya Lemelepo, there is something very fun with you. This is an ever smiling guy. Ukipatana na yeye hata kwa gari, he is ever smiling. And my sister Dorothy Doti, mimi hata kusema ukweli, hata Dorothy, even though I was not there,
pale walipatana na Pato. Najua tu Pato alipiga tu ya smile yake akaingia box.